kanisa la Gospel Emperor's Chapel likiongozwa na mhubiri Peter Murwabe la kuletea ufunguzi wa mwaka kwa muziki ya kumsifu Mwenyezi Mungu. Ya Januari mwaka 2022 katika ukumbi wa shule ya msingi ya Kisi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni. Utapokea muziki kutoka kwa waimbaji kama vile Douglas Otiso, Isaac Mboki, Boni Amsala, Pete, Edith Joseva, Bishop Masese, Samintabo, Dickson Nyavinda, Jay Menge, na wengine wengi. Kumbuka, ni hafla ambayo itakayopeperushwa moja kwa moja kupitia runinga yako uipendayo ya Getembe kuanzia saa 5 asubuhi hadi saa 10 jioni. Vile vile kupitia kwa runinga yako ya Embassy Network Television. Usikose, ni tarehe moja Jumamosi hii fungua mwaka kwa kumsifu Mwenyezi Mungu kwa hafla ijulikanao kwa njia ya kizungu Start Year Gospel Music Extravaganza.